Mimi nataka ni washukuru sana wakazi wa Nyandarua, na pia tuzidi kumuombea the president elect ambaye ametupa neno lake hivi sasa, kwa sababu wakati wa siasa umeisha, Kenya imekuwa moja, na bado ametoa wito ya kwamba hakuna visasi wala hakuna kulipiza kisasi. Watu wakasimame kama jamii moja inayoitwa Kenya katika uongozi ambao tuna imani kubwa utakuwa chini yake si kwa muda mrefu. Na hivi sasa pia tunatambua ya kwamba hakuna rais mteule mwingine aliyetangazwa kirasmi na aliyekuwa mhusika mkuu aliyeendesha uchaguzi na aliyepewa wadhifa huo kikatiba na mamlaka kumtangaza rais mteule isipokuwa mheshimiwa Chebukati. Naye alifanya hivyo na ikakuwa gazetted kwamba the president elect ni mmoja anaitwa William Samoei Ruto and the deputy president elect anaitwa Rigathi Gachagua. Tuko hapo, tunashikilia hapo na wala hatutabanduka. Nataka niseme ya kwamba Kenya iwe moja na tuzidi kushikilia neno la rais wetu mteule kwamba hakuna kisasi, yeye ataleta Wakenya wote pamoja na mambo yataendelea kuwa sawa. Kwa familia, faraja za wanadamu ni kwa wakati. Kama tulivyo hivi sasa kuwafariji, mimi nataka ni waombe ya kwamba tunapoondoka, labda faraja tulizokuwa tumewaachia ni hafifu, lakini zile za kutegemewa kabisa ni faraja kutoka kwa Maulana aliye na uwezo, na kwamba familia yenu itazidi kusimama kwa upendo. Tumeona majirani wengi wamekuja kwa upendo, sisi nasi pia tumekuja kwa upendo, lakini faraja za kweli na za haki ziko na Maulana. Mungu awabariki, awape nguvu, roho ya marehemu aiweke mahali pema palipo wema peponi. Asanteni sana na Mungu awabariki.